Una uvimbe wapi? Kwenye kizazi umepima. Wakasema uvimbe miwili nje ya mfuko wa kizazi. Na saa zingine ukishika hivi unasikia nini? Unasikia kabisa. Huwa nasikia maumivu. Sasa sikiliza, sasa hivi unapona. Amen. Uko tayari kupona? Inua mikono yako juu. Alafu nataka uniangalie. Kazi ni moja tu, kuniangalia. Ewe pepo uvimbe uliyetumwa kufunga kizazi, ninakuapisha kwa jina la Bwana. Toka! Ouch! Achia kizazi sasa hivi. Natakasa kizazi chake. Nguvu ya giza iliyokaa kwenye kizazi, na ilani ya nguvu ya giza, mwache chini. Na ilani ya nguvu ya giza iliyokaa kwenye kizazi, ondoka, potea, achia kizazi chake. Nafuta hicho ilo agano kwenye kizazi. Ondoka, achia kizazi. Ng'oka kwa jina Yesu. Ng'oka. Ouch. Ouch. Kuna nguvu. Ouch. Nguvu ya ajabu damuni. Natakasa kizazi chake tangu sasa. Natakasa kizazi hichi tangu sasa. Maumivu yaondoke. Pepo uliyetumwa kutoka kuzimu, mwisho wako ni leo. Nguvu ya ajabu damuni mwa Bwana. Nguvu ya jina la Yesu. Na ngoa. Kuna nguvu. Na ngoa. Nguvu. Nguvu ya jina la Yesu. Simama. Simama. Bonyeza hapo kwa nguvu. Alafu niambie unasikia nini. Weka microphone. Hamna kitu. Hamna kitu. Bonyeza zaidi. Bonyeza zaidi. Bonyeza sana. Una vipimo kabisa na karatasi. Nilipokuja ndani nilipima Consolata Sisters. Wakakwambia una nini? Uvimbe miwili nje ya mfuko wa kizazi. Na ulikuwa ukibonyeza unasikia maumivu. Sasa hivi bonyeza sasa vizuri, angalia vizuri. Bonyeza vizuri. Unasikia nini sasa? Nataka kesho pia ufanye ultrasound. Watumishi msaidie aende kwa hospitali yoyote iliyoko hapa afanye ultrasound. Nikisimama tu kesho unakuja tena na ultrasound nyingine. Umenisikia? Maana imeisha hiyo, wala itarudi tena. Shalom, shalom. Shalom. Jina langu naitwa DJ Msham. Ni mkazi wa hapa Bariadi. Namtukuza Mungu. Nilikuwa na uvimbe miwili kwenye nje ya mfuko wa kizazi. Mara ya kwanza nilicheki hospitali ya SDA iko Mwanza. Nikaambiwa ni vimbe maji vinaanza. Nikakaa hapo mwaka huu. Nikaja kucheki hapa Bariadi kuna sanitarian clinic. Nikaambiwa na uvimbe wa sentimita 7. Una uvimbe wa sentimita 7? 7 ndio. Kwenye kizazi. Kwenye kizazi. Nikaona haitoshi, nikasema ngoja nikakonfirm kwa madaktari bingwa Dar es Salaam. Ukaja Dar es Salaam. Mwezi wa 8 mwaka huu. Ukaenda Dar es Salaam. Na hizo umeshika nini? Kuna kadi zangu za kwanza za historia ya kwanza za kliniki. Pia kuna vyeti nilivyopima Dar es Salaam. Na nilivyopima leo. Sawa. Sasa ukaenda Dar es Salaam ukapima. Nikaenda Dar es Salaam nikaona daktari bingwa. Wakakwambia nini? Wakasema nina uvimbe miwili nje ya mfuko wa kizazi. Nje ya mfuko wa kizazi. Sasa ukaja hapa jana. Jana nimekuja hapa baada ya mafundisho na mahubiri. Ulisema leo Mungu amenionyesha niombee watu wenye uvimbe. Wenye uvimbe. Kwa nikakumbuka na mimi nimepimwa, ni miongoni mwa wenye uvimbe kwenye nje ya mfuko wa kizazi. Sawa. Kwa nikaja hapa ukaniombea. Kwanza wakati unaomba hapa nini ulikuwa unasikia kwenye mwili wako? Ulianguka, ulikuwa unasikia nini kwenye mwili wako? Nilikuwa nasikia, nilikuwa naona giza nene, hadi nilisi umeme umekatika, yani tupo kwenye giza zito sana. Yaani wakati unaomba hapa ukaona giza ni kama nilikuwa kwenye giza ambalo nilikuwa naona sioni kama kuna taa wala nilikuwa sioni chochote, nikahisi kama umeme umekatika, nituko gizani. Pia nilikuwa nasikia nguvu ya ajabu. Mimi nikiombewa tumbo linatetemeka, lakini mpaka wewe mtumishi mwenye nguvu.
Haya, twende kazi. Sasa tulipoomba jana nini katokea? Baada ya kuomba jana ukaniambia niende nikacheki ultrasound leo. Nikasema kwa sababu tumekuombea uvimbe na Yesu ameondoa. Mnakumbuka jana nikasema aende akapime na leo alete ushuhuda, si ndio? Kwa nimeenda kucheki asubuhi. Daktari ameangalia mara ya kwanza kwenye tumbo, ultrasound ya tumbo ikatoa haina majibu, yani ikawa haina majibu. Akarudia mara ya pili. Leo hii. Leo. Ikawa haieleweki pia. Ikabidi abadilishe kipimo. Achukue kipimo kingine aweke sasa cha kitaalamu zaidi. Leo hiyo. Akaniambia kuna uvimbe vidogo viwili, yani ni vidogo sana, sentimita 1. Na huku nyuma niliambiwa nina sentimita 7. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi. Nilipotoka kule nikaa na wasiliana pastors hapa. Baadaye wakaniambia lete na sisi tukonfirm kuna daktari pia kutoka Dar es Salaam ameambatana na sisi yuko hapa. Ana hospitali yake Dar es Salaam, Daktari Rusi. Sawa. Kwa naye amekuja kusoma majibu. Akasema kama ultrasound ya kwanza imeshindwa, ya pili imeshindwa. Alivyosoma na yeye pia majibu kidaktari. Akaniambia ni makovu tu ndio yamebaki. Si unaweza ukampigia Yesu makofi. Hii ni kukuthibitishia kwamba Yesu Kristo ni yule jana, leo na hata milele, na anaponya bure bila hela yoyote. Sema amina.